lazima uache kutenda dhambi. Mungu alimtuma mtu mmoja, jina lake anaitwa Yona. Ukisoma kitabu cha Yona sura ya 1 utakutana na hizo habari. Yona alipotumwa aende katika mji wa Ninawi, akawaambia watu waache kutenda dhambi. Kwanza yeye mwenyewe Yona hakutaka kufanya hivyo, na alifikiri kwamba kama hataenda baada ataendelea kuwa na amani. Lakini kumbe Mungu anajuaga cha kufanya. Yona umekataa, akamuondolea amani. Yona kaanza kupuyanga. Yona kaanza kukimbia. Sikiliza, hakupanga kwenda Tarshishi, lakini ghafla akafikiri Tarshishi kutamletea amani. Kuna mambo ambayo inawezekana unawaza kuyafanya, lakini ukidhania kuwa hayo mambo ndiyo yatakayokuletea amani. Nataka nikwambie, hayo unayoyawaza ukiamini kwamba yatakuletea amani, si kweli. Hayatakuletea amani. Njia pekee itakayokuletea amani kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye uongozi wako wowote ulio nao, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake. Ukimpokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ili umpokee lazima uache dhambi. Lazima uache matendo maovu. Lazima umuone ndugu yako ni wa thamani kuliko wewe. Umpende ndugu yako, umpende jirani yako. Penda jirani, penda watu wa nyumbani mwako. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo ili uwe na amani, wapende ndugu zako, ipende jamii inayokuzunguka, wapende watu mbalimbali, mpende Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa kuwa pendo halitoki kwa wanadamu, pendo linatoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ndugu yangu, ili uwe na amani, acha dhambi. Biblia kitabu cha Isaya sura ya 1 mstari wa 18 anasema, basi njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa zimekuwa nyekundu kama vile bendera, kama vile damu, kama vile yani kitu kisichotamanika, atazifanya zitakuwa nyeupe kama vile sufu. Atazifanya kuwa nyeupe kama vile kitambaa. Lakini mstari wa 19 anasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20 unasema, lakini mkikataa, mtaangamizwa, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo sikiliza ndugu yangu, bila kumpokea Yesu, bila kuacha dhambi, usitarajie kuwa na amani kwenye maisha yako. Na nimekwambia, mganga hawezi kukupa amani, mchawi hawezi kukupa amani, ulevi hawezi kukupa amani. Nenda unakokwenda, nje na Yesu hautapata amani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nakushauri, acha dhambi. Nyakati wa pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kutubu dhambi zao na kuziacha njia zao mbaya, nitawasamehe dhambi yao, masikio yangu yatasikia maombi yao waombayo. Kwa ili nchi iokoke, ili nchi iwe na amani, ni lazima turudi kwa Yesu.
Ili dunia iwe na amani, lazima turudi kwa Yesu. Lazima tuache dhambi, lazima tuache maovu, lazima tuache mabaya. Lazima tuache dhambi. Na hiyo ndiyo suluhisho la kila kitu kwenye maisha yetu. Vinginevyo hatutafaulu. Vinginevyo hatutofika. Vinginevyo tuna nyakati ngumu. Tuna nyakati ngumu. Mtu yeyote ambaye akalishika neno hili, akalizingatia neno hili, kwamba kweli mhubiri, kweli mtumishi wa Mungu, wa huduma, wa kituo cha huduma na maombezi live, ulilolisema ni kweli. Maana mpaka sasa familia imenitenga. Mpaka sasa sina amani. Ndoa yangu haina amani. Nimejaribu kuenda kutafuta suluhu, lakini sijapata mpaka sasa. Leo nataka nimwamini Yesu. Nataka nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nikuambie, na huo ndio utakao kuwa mwisho wa maumivu yako, mwisho wa machozi yako, mwisho wa mateso yako, mwisho wa kulia kwako. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukataka uende kwa mtu fulani akakupatia suluhu ya ndoa yako, kumbe yeye ndana mateso kupita kawaida, kupita maelezo ambayo wewe utajieleza. Ukisema nimepoteza kazi, sina amani, sikiliza. Isaya 1 mstari ule wa 19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukisoma Hagai sura ya 2 mstari wa 1, Biblia linasema mkafanye kazi yangu, nitakuwa pamoja nanyi. Fedha na dhahabu ni mali yangu, nitaamuru vitu vya kutamaniwa vitakuja juu ya maisha yenu. Ukisoma kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11 anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, ili wafalme pamoja na watu wao wapate kukuletea utajiri. Milango yako nayo itakuwa wazi daima, haitafungwa usiku wala mchana. Kwa hiyo kama nataka kuona milango ya kazi, milango ya amani, milango ya furaha, milango ya kicheko, milango bora ya ndoa yako, milango ya amani katika ndoa yako inakuwa wazi, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa na amani, utakuwa na furaha. Mpendwa, njia ya pili, kama nilivyosema, ni kumwamini Yesu. Biblia inasema hivi: usikiapo neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Saa nyingine ukiwaona wahubiri unaweza kuhisi kama wamechanganyikiwa, lakini wewe umechanganyikiwa ndugu yangu. Ujielewe tu. Unahitaji msaada. Dunia inahitaji msaada, na msaada unapatikana kwa Mungu tu. Awe kiongozi wa aina gani, alale kwenye ndege huko ndo maisha yake yawe huko. Alalage ndani ya ndege, ndege iko juu. Anaweza kalala huko lakini hana amani. Awe raisi, awe waziri, awe mbunge, awe diwani, awe nani, anamhitaji Yesu pekee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo amani ninayoisema si amani ya kupeana
kama tunavyoweza kupeana fedha. Amani ninayoisema ni ya mtu akabidhi, asalimishe maisha yake kwa Yesu Kristo pekee. Kama sadaka tu mbovu aliyokuwa anaitoa Kaini ikamuondolea amani mpaka akajisikia muue ndugu yake. Ndio hiyo vitu vingine kama hivyo. Nataka nikwambie ndugu yangu, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki sana. Na nataka niombe, kwa sababu kuna watu wengine magonjwa yamewakamata, wana shida mbalimbali, wana mateso mbalimbali, faraka za kutosha kwenye nyumba zao, wamepoteza amani, wamepoteza furaha. Sasa ninataka niombe, na mimi siombi maombi ya mtu mmoja wala ya nchi moja. Naomba maombi ya watu wote jumla kulingana na tatizo lake. Lakini wengine huenda wakataka wanitafute private, wakataka tushauriane, upate ushauri. Basi kama utahitaji ushauri wowote, andika namba zangu za simu. Namba yangu ya kwanza inaanza na 0757 169951. 0757 169951. Na namba nyingine tena inapatikana kwa 0761 6071 51. 0761 6071 51. Napatikana kwa namba hizo. Na YouTube ukiandika kituo cha huduma na maombezi live, utanipata hapo. Kituo cha huduma na maombezi live, utanipata. Naitwa Mchungaji Hosea James Mwashilindi. Mungu akubariki sana.